Habari za wakati mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa ni mimi mchambuzi wako Ramadhani Omary. Upepo unatarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa maeneo ya pwani ya kaskazini na kutoka mashariki kwa maeneo ya pwani ya kusini, na kasi ya upepo inatarajiwa kuwa ni upepo wastani na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hata hivyo, makutano ya upepo yanatarajiwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya uwepo wa mvua hususani baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya ukanda wetu wa pwani. Na matarajio ya hali ya hewa kwa usiku wa leo, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Kigoma pamoja na Katavi kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, ilhali kwa pwani yetu ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, maeneo ya juu kaskazini mashariki kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yanazunguka ziwa Victoria hususan mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilhali kwa maeneo ya mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu hususan mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Tabora kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Singida pamoja na Dodoma. Kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kwa hapo kesho kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, ilhali kusini mwa mkoa wa Morogoro kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Maeneo ya juu kusini magharibi pamoja na maeneo ya mkoa wa Ruvuma kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Pwani yetu ya kusini, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa pwani yetu ya kaskazini hususan mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kuatajua kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Ilhali kwa maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na pwani kuatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hewa. Hatuna ziada, tunatakia usiku mwema.